Na mtazamaji, na kwa hivi sasa tunaelekea moja kwa moja katika hoja zetu za leo, kama sitakuwa sikosei kwa mwelekezi wangu, ili kupata fursa ya mawaidha, ambapo katika siku ya leo nataka tuangalie mafunzo ambayo kina kaka wanapaswa kupata kabla ya kuingia katika ndoa. Na niko naye Bi Msofari kutoka kaunti ya Mombasa, na pia vile vile niko naye Miriam Migomba kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Wameishi kuona mengi, kuna wengi wamewasaidia kwa ushauri. Bi Msofari, tukianza na wewe, hawa kina kaka wanapaswa kupewa mawaidha gani? Maanake tumeona mara kwa mara wanawake ndio wanakimbilia wakafundwe kabla waingie katika ndoa. Je, kina kaka yao ni yapi? Kwa kweli kabisa, hasa kwa hizi siku ambazo tuko nazo, ni ngumu. Jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba mwanamke anapozaa mtoto wa kivulana, mtu husema kwamba amepata mtu wa kuangalia mji, yani mtu yule ambaye atakayeangalia boma. Lakini kwa sasa unakuta kwamba hao wanaoambiwa waangalie maboma, akishaoa kwa mfano ameoa, hata waweza kwenda kumkuta kwamba yuaketi kwa mke kwao. Sasa mwanamume unapooa, tena urudi uende uingie kwa nyumba ya yule mwanamke kwao ndio unakaa. Kwa desturi za mimi sijui nitasema ni za Kiafrika ama ni za Kikenya, mwanamume ndio anayeangalia boma. Hivyo basi, kama mtu umezaa watoto kwa mfano, ukajua kwamba uko na watoto wawili ama watatu, utasema basi hawa watoto ndio watakaoangalia mji. Sasa wewe leo umeoa, uko kwa mother-in-law ndani ya nyumba, mwapishana na mother-in-law, uko na taulo na mama. Wajua sisi wakina mama tukitaka kufua tunajiachilia, ukijua uko nyumbani kwako wafua. Huku uko na kibwana hapa ncha mtoto wako kiko kwa nyumba, hata hakijui kwamba ni makosa kuketi kwa mke pale umeoa. Leo watoto wa kivulana nataka kuwafundisha kwamba unapoketi kwa mwanamke kwao unadharaulika. Maneno, wewe umeoa, hukuolewa. Sasa basi, hapo hapo unakuta kwamba wewe mwanamume sasa, kwa mfano mko hapa Mombasa, kwa huyu mke ulimtoa Kaloleni. Sasa wewe tena pia, hata kama ni vile kwa mfano uko live, waenda Kaloleni. Na babako labda yuko mahali ama kuna mahali kwenu, kwenu huendi kabisa. Yani unakuwa ni kama kwamba sasa wewe umeolewa, hata kule kwenu huna habari nako. Je, kama leo nataka ni naam, msawaje kama mke wako mwenyewe mmeelewana na kupenda na kaamua tu kaa hapa, mna shida? Na pia mother in law hana tatizo, shida iko wapi? Wacha nikwambie, kuna freedom ambaye mother in law huwa anaitaka nyumbani kwake. Kama mmeelewana, basi huyo mwanamke ndo anayetokota hajaiva. Kwa sababu kwa kweli ni aibu unapoketi na son in law wako ndani ya nyumba. Mnaketi katika nyumba moja. Hata kwa mfano kama mtu amekuwa, anatakana mwanamume atoke, ajitume, ajue familia yaangaliwa vipi. Lakini kule kwa mama mkwe, unapoketi kwa mama mkwe ni aibu. Wacha niwaambie, hata wale wako waanze kufunganya, warudi makwao. Maana unachekwa. Babako ungemkuta pale kwake nyumbani, ingekuwaje? Asa, kabla nimlete Miriam, mtakuza swali. Unasema kwa mwanamume anapokuwa anaoa kwenda kuishi kwa mama mkwe ni kosa. Je, unapokuwa umeoa unakaa kwako na mama mkwe aje akae na wewe hapa kwako, je, hiyo ni sawa? Mafunzo hayo ni sawa? Sawa. Rashid, huyu mama aje kama ni mgonjwa, awe na muda, akishapona arudi kwake kwa mji wake. Huyu mama hatakikani kuja kukaa na son-in-law. Kuna ile son-in-law naye pia anataka freedom yake. Wajua hizi heshima lazima tuziangalie pande zote. Si kama ni mgonjwa aje, amepata dawa, amesikia vizuri, arudi kwake. Lakini sipo kitamizizi kwa mtoto wa kike na ameolewa. Lakini kama ni ugonjwa wa kushindikana, hapo basi yako na haki ya kuangaliwa, lakini anapopona arudi. Maana kuna aibu katika in-laws watu kukaa pamoja. Kwa tamaduni haiwezi kabisa mtu kukaa na son-in-law wake kwa nyumba moja. Na maybe hata choo matumia kimoja, basi ile ni aibu. Mwanamume anatakana kabla hajajua anaoa, ajue atakaa wapi na mke wake, lakini si kwa mke kwao. Nasema tena kuregelewa nao nisikiza. Kama wewe unajua unaoa na unakaa kwa mke kwao, wadharaulika. Kikwetu hata unapokwenda kutembea pale ambapo umeoa, ni mahali wakanyaga kama ambayo uko na high heels. Yaani si mahali pa kukanyaga na mguu wote hivi. Wakanyaga juu juu. Maana pale ni mahali hapataki mazoea.
pale ni mahali tu wewe uende usalimie, uondoke urudi kule kwenu kwa kuzaliwa mwanamume. Kwa hivyo ninawakumbusha wale ambao wanaume wametokota wameiva hawajaiva, anaketi kwa mke kwao aelewe kwamba ni aibu, na pia hata kama mke wako hakwambii wachekwa na wenzio, kwa sababu atakana uwe na kwako. Hata kama ni nyumba ya room moja, lakini ni yako, mtunze mkeo, utunze na wanao ndani ya nyumba. Lakini si kuzunguka pekere hapo kwa mother-in-law, na we mwenyewe unaelewa kwamba ni mwanamume, watakana ujitume ukiwa kwako nyumbani. Ndio uwe na mapenzi na mke wako ukijua hakuna jambo lolote la aibu. Choki moja na mother-in-law. Wewe umeketi na tawi ndani ya nyumba na mother-in-law, aibu. Semi kitu. Miriam wa Migomba ametupa funzo la kwanza, Bi Msafwari, la kwanza ni kwamba kabla uoe lazima ufundishwe ukioa usiishi kwa mama mkwe, na pia ukioa usiruhusu mama mkwe akakaa kwako kwa raha zake, aje kwa dharura lakini asije kukita kambi. Je, wewe una mafunzo gani kwa mwanamume ambaye anapaswa kuyajua kabla ingie katika mafungamano ya ndoa? Kwanza kabisa nataka kuzungumza na mama ambaye ananiangalia sasa, ama mzazi ama mlezi. Mtoto wa kiume anaanza kukuzwa akiwa na umri wa miaka 12. Miaka 12 mpaka akifika miaka 18 kuna vitu unaanza kumwambia. Lakini miaka 12 unaanza kumkataza. Tamam, miaka 12 kutakuja wageni nyumbani. Akiona wageni anaweza kununa. Mama unamuita, pale huwezi kumwambia ukiwa mkubwa mke wako utampa shida, la mpaka akifika miaka 18. Pale pale akiwa na umri huo unamwambia acha roho mbaya mwanangu. Leo mimi nipo, kesho sipo, utakwenda kwao. Kuna mzazi afanye hicho kitu. Huyu mtoto sipo mkunja hapa, sema samaki mkunja angali mbichi. Sipo mkunja hapa, ndio anaipeleka roho mbaya kwa mke wake na kwenye familia. Hilo la kwanza. La pili, unamwambia mwanangu acha uchafu. Kila siku ukirudi kutoka shule unatupa tupa nguo. Utazoea mazingira haya, kesho leo nipo mimi, kesho sipo. Ukumbuke mtoto ndipo anakumbuka hizi vitu. Akiona nguo ametupa, sauti ya mama ama sauti ya mzazi ama sauti ya mlezi inarejea. Lakini haitoshi, akiwa mkubwa yeye ni wa kwanza, wa pili ama wa tatu ama wa nne, ana uwezo wa kujifunya mwamba kai, tunazungumza nyumbani kwamba yeye ndo kaka ama yeye ndo dada. Ndugu zake watakuja kusema, mama umemwona mwanao, lugha mama umemwona mwanao ikatisha. Mwambie wewe ni mwanangu na wewe ni mwanangu, lakini mwanangu ana tabia moja, mbili, tatu. Ya kufika unaanza kuwapiga dada zako. Ukija kuwa mkubwa, hata kwa mkeo utakuwa ni hivyo. Kuna mwingine kula vizuri hawezi. Tuongee ukweli rasmi. Kuna baadhi ya wanaume mpaka leo hii akila anatumbukiza mkono wote hapa, akimaliza na ramu. Nimeelewa. Unaona mpaka aibu. Labda chakula kitamu, Miriam. Lakini kumbe Labda chakula ni kitamu, ndio lazima ajirambe na vidole. Hapana rasmi. Hapana. Mwingine anakula na tafuna, kama anakula chakula kibichi. Anakula na ramba, anasema yuko kwa watu. Sasa yule hakufunza, ndio mtoto wa kiume huyo anafundishwa hivyo. Mwanangu, unakutafunaje? Mwanangu, unakulaje? Utakwenda kutia hivi kwa mke wako. Anakwenda, lakini mwisho wa siku watoto watakwambia, mama, dada ni mchoyo, kaka ni mchoyo. Usipomtengeneza hapo, uchoyo wake atakwenda nao mpaka kwa mke wake. Rasmi ninapozungumza hivi, kuna wanaume ni wachoyo, akitaka kutoa pesa mfukoni anatumbukiza mfukoni. Kama ni shilingi 200 anaotea, ni wale watu Mungu anawasaidia, anaotea na 200 hiyo ndio anaitoa mfukoni. Kwa hiyo huyu hakutengenezwa huko. Kama ana kabati, ataingia kwenye kabati mzima. Akitoka ndio anatoa hela, anampa mtu. Ataki mke ajue kama ana hela ama hana hela. Mwingine rasmi anafunga mpaka chumba. Mke wake anakwenda kugonga, anagonga afunguliwe. Mke anamuuliza, "Mbona ulifunga chumba?" Sema, "Niliogopa watoto wasiingie." Kisha kuangalia watoto hakuna. Kumbe ni mwanaume ambaye hakufunzwa toka huko. Mwanangu, acha uchoyo. Tunamtengeneza mtoto, tunamtengeneza mwanaume sasa huyu tunapozungumza hapa. Mwanangu, acha uchoyo. Uchoyo huu utakwenda nao mpaka kwa mke wako. Lakini haitoshi. Kuna mtoto wa kiume rasmi sasa hivi ndo anaoga, ndo anapata mafuta. Na kuoga kwenyewe, akioga asubuhi aoga, anaoga tena kesho.
Usiwaone watu humu maofisini kuoga kwao kulikuwa shida, akikusogelea karibu unasema nguo ile inanuka jua la jana, jua la leo, jua la juzi. Ni kwa sababu gani sasa mwanangu? Kwa nini wewe usipendi kuoga? Ukaenda kuaibika baadaye kwa mke wako. Bila sauti inamrudia anakimbilia maji. Lakini kuna wengine hawakufunzwa hivi. Lakini haitoshi. Mwanangu acha ubaguzi, acha ubinafsi. Leo uko na mimi, kesho utakwenda chuo kuishi na watu tofauti. Kwa nini unakuwa mbaguzi? Kuna mtu akiona wageni wamekuja kwenye nyumba, mtoto ananuna. Sasa nani wa kumbadilisha, ni mzazi ama mlezi? Lakini kuna watu hicho kitu hawakijui. Sasa huyu mwanaume leo unayekwenda kumpa mke, hujamkunja toka huku, anakwenda kupewa mafunzo kanisani msikitini miezi mitatu. Atafika lipi? Ataacha lipi? Ndio kutamaki ndoa hizo unazoona zinazobomoka sasa hivi. Chanzo cha ndoa nyingi kubomoka, kuharibika ni mwanaume, kwa sababu hawakupewa hiyo misingi. Misingi ambayo mtakuwa toka na miaka 12 mpaka nafika miaka 18. Hakupewa hiyo misingi. Sasa inafika hatua kwamba haijui ndoa maana yake ni nini. Akimkuta mwanamke ndani kanuna, naye ananuna. Kumbe mimi nimenuna, nimenuna na wivu, mume wangu amechelewa masaa mawili. Lakini mwanaume aliyepewa mafunzo wa mwai rasmi, akinikuta nimenuna kama nimelala kitandani, nimekaa kwenye kiti, niko sebleni, nimefanya, lazima atakuja ataninamia kimahaba. Akininamia kimahaba, atatoa sauti nzito, mke wangu, mbona umenuna? Kwa nini? Kwa nini? Ananipendeleza sasa. Huyo ni kijana aliyepewa mafunzo. Sasa leo hii kijana aliyepewa mafunzo, mimi nimenuna na ananuna. Anakimbia chumbani kuchati, mimi niko sebenda kwenda kuchati. Hapa mawasiliano ya mapenzi hakuna, kwa sababu ya huyu mwanaume ambaye hakupewa mafunzo toka huko. Amepewa mafunzo miezi mitatu tu ambaye anatarajia kwenda kwenye ndoa. Ukumbuke aliyepewa mafunzo miezi mitatu, huyu huyu mwanaume atafute pesa, huyu huyu mwanaume awaze maisha, huyu huyu mwanaume aseme sasa hivi nataka nikasome degree, diploma, ama nikasome PhD ama nikasome master. Leo atakapo mbembeleza mara kwa sababu hakupewa toka mapema. Lakini mimi nimenona nibembeleze, lakini nimembeleza mimi uwezo wangu nitaueleza shida ni nini kwa. Mbona umechelewa? Ma, nilipita hapa, nilipita pale, nilipita pale. Sisi wanawake ni wakudanganywa. Wakati mwingine ni danganywa tu, lakini kuna wanaume hawajui kabisa. Rasmi kuna wanaume leo hii kwa sababu huko akupewa mafunzo, amekuja kupewa mafunzo wakati anaingia kwenye ndoa. Leo hii haelewi kunihudumia mimi mwanamke. Mimi mwanamke nahitaji kuhudumiwa. Anajua mimi nafanya kazi, nafanya biashara, lakini huwezi kuamini rasmi. Pesa ya mume ni tamu. Mimi naweza kuwa na pesa nyingi lakini mwanaume pesa yake mdomo. Lakini akinipa hata kila mtu nitamwambia, hata Lulu nitamwambia. Lulu, rasmi jana wewe kwa mimi. Kanipa pesa nikanunue chopo. Rasmi jana kanipa pesa nikanunue lipstick. Nasikia raha pesa ya mume wangu, lakini leo kuna mwanaume akishana mwanamke na pesa. Hai hapo haitoshi. Sasa ndio inalindwa na nini? Ndio inalindwa na vitu vingi ukichanganya na kuhudumia. Lakini sasa huyu mwanaume leo hajaambiwa swala la huduma, kwenda kuambiwa ukubani. Vinaingia vinatoka. Na kuna swali hapo. Naam, kuna swali umeweza kulizungumza na tamleta hapa pengine Bimsafari, ili kuna kitu mimi wamekizungumza ambapo nafikiri tunaona kitofauti. Anasema kwamba mafunzo yaanzii wakati mtu anajipanga kwenda kuoa. Mafunzo yanaanza wakati huyu kijana amepata malezi gani mikononi mwa wazazi wake. Hilo nafikiri limeleta hoja tofauti. Alafu Rashid, hapo hapo unaposema unapokuwa naye mtoto wako kwa mfano nyumbani, umemlea, amesoma, amemaliza. Sasa huyu mtoto, bahati nzuri labda mtoto huyu amepata kibarua, bado wakana mtoto ndani ya nyumba na amekuwa ni kijana ambaye amefika kuoa. Wewe mzazi ndio unakuwa kwamba unamharibu yule mtoto kabisa. Ni umwache mtoto aanze maisha, hata kama ni kwa nyumba yake ndogo, maanake hata wale wazazi pia waliazia padogo. Unapomwacha aanze maisha katika ile kwamba nyumba ni ndogo, ameenda kwanza, atajua maisha ni nini. Lakini unapoketi naye ndani ya nyumba, wewe ulimlea, ulimsomesha, ulimaliza, bado wewe waendelea kuketi na huyu kijana wa kiume, hatajua kujilea kwake nyumbani na mke wake. Maanake amezoea, kwa mfano kama mama umepika, wampa mwanao chakula, maanake vingine nao sisi kina mama tunatendekeza watoto wa kivulana, ambapo ni makosa.
Mwache mtoto aondoke. Mimi sijasahau nilikuwa na wangu ambaye alikuwa ni last born. Vijana wale wakubwa wakaona huyu mama iko karibu na huyu sana. Wao vijana walivyokuwa kazini wakamtafutia nyumba, wakawa wanamlipia nyumba kando ili asikae kwangu, akaja akawa kwamba hatajituma. Na nashukuru Mungu yuko nje, baada ya kumtoa ataelewa kwamba mimi natakana nifanye kazi, natakana nilishe nyumba yangu. Kwa hivyo nataka kuzungumzia wazazi wale sana wa wakina mama wenye kutendekeza watoto wa kivijana ukawa na mwanangu akiwa mwanamme unapomweka mwanangu mikononi unamharibu. Mwache mtoto akue, mwache mtoto atoke, huyo ni mwanamme anatakana mtafutie mke wake chakula. Hivyo basi utakavozidi kumuita my baby boy amekuwa mkubwa unaharibu mwanao. Kwa hivyo advice yangu Rashid ni watoto unapolea anapokuwa mkubwa mwachilie. Kule kurundikana ndani ya nyumba hakuna heshima. Heshima ni hapo mtu anapopiga hodi kuja kukusalimia amekuchukulia pakiti mbili za maziwa. Semi kitu. Shukran sana Bi Msafwari kwa mafunzo mazuri, na shukran sana pia vile Miriam wa Migomba kwa mafunzo mazuri. Hakika tumefundishwa kwamba sio ile miezi mitatu ya kuchangamkia kabla uingie katika ndoa, la hasha. Lakini cha msingi ni kwamba malezi ambayo unampa mtoto wako wa kiume anapokuwa amefika miaka 12-13, hivyo unamfundisha namna ya kula, maadili ya kuongea, usafi na jinsi ya kuheshimu watu, ndio atakenda fanya vile vile anapoingia katika nyumba. Lakini mimi nitakutana na wewe kesho siku ya Jumapili, lakini nitakuulize swali katika siku ya leo. Aliyekula bila kutarajia na aliyelishwa bila kukusudia. Wote wamekula lakini mmoja amefaidi. Aliyefaidi ni nani na ni kwa nini? Naitwa Rashid Abdalla. Niweke mahali pema moyoni.